Asanteni sana watu wengu na Mungu awabariki. Asante ndugu yangu Mudhomi Njuki. Naomba mimi sasa nikubaliwe niseme njambo tunda kamoja labu ni mwalike na Ibrahim aweze kutuongelesha na pia aweze kuita rais wetu. Naibu rais wetu, wacha mimi ni kushukuru sababu ya ile kasi umeifanya na vile umeongoza timu yetu ya Kenya Kwanza mpaka tukapata ushindi huu. Na niseme ya kwamba tumefurahi sababu kutokana na vile ulifanya kasi na tukaweza kuungana pamoja na tukapanga, Kenya imeweza kupata uhuru. Tunajua kuna inchi ama pande za inchi hii ambazo simekua, simekaliwa kwa muda mrefu na uhuru haungaweza kupatikana, lakini kwa kujitolea kwako, finally part of this country, some parts of this country have finally seen freedom. Unajua kule Nyanza haungeinua kichwa. Hapa kwetu hii Ngema ilikuwa ni balaa, ukiongea maono tofauti kichwa unagongwa. Kule Rift Valley pia kulikuwa na balaa nyingine. So out of your ascension to power as president, umeweza kuonyesha ya kwamba mtoto wa maskini anaweza kutoka pahali na aweze kuwa kitu, and there's an encouragement to very many people of us. Mtoto kama Gachagua rafiki yangu, wewe sasa wacha niseme na nirundie yale tulisema tukiwa kwa kampeni. And I'm happy Mheshimiwa Mudhomi Njuki umeyasema ya kwamba sasa tuko na kiongozi. Mlima huu wetu sasa bana kuenda kutafikiria tutakuwa tunaenda kule kwingine, watu walikuwa wamekuwa wakubwa, ni kama Mungu tuendelee kuwabundu. We have leaders that have emerged and our leader from this region ni mtoto anaitwa Rigathi Gachagua, na kiongozi wa taifa ambaye tunamtambua ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, na tuko tayari kuendelea kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Rais, askofu hawa niwaambie pia asanteni sana kwa kutuombea. We are very many prayer warriors. People were out there fighting in their own different ways. Na leo nitoe hamri hapa. Wale wanajua kikosi tulichokuwa nacho na kile kilikuwa msituni kupigana na njia zote, sababu uhuru wote tumepata sasa kama ule wa 1963. Vile maumau walitoka wakapeleka bunduki pale Ruringo kule Nyeri ya kumaliza vita. Na sisi zote tuwale walikuwa wamesema pana kwa ule utawala na vita ya intimidation na threat. Tuachane vita, tuungane pamoja, Kenya tuweze kuipeleka mbele, na nirundie in the spirit of reconciliation and building this country forward. The Bible says, I may not be able to cite the specific book or the specific verse. Hata dhambi zako kama ni nyekundu kama ndamu, ukiomba kusamehewa utaweza kusamehewa. Wale wametukosea tumewasamea nyote, tuungane pamoja tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Na niseme nikimalizia, kutoka next week, na ndio amri natoa kwa kile kikosi changu, sababu tumepata uhuru na tumepata serikali, tuende zote tunyolewe, tutoe mandevu zote, tuingie sasa zote tuungane. Na naenda kuwa smart. Nataka kuchukua nafasi hii niseme na nimalizie, rais, mimi nakuombea uendelee kutuongoza vyema, hivyo tutakuheshimu kama rais. Tuendeleze, tushikane bega kwa bega, tupeleke Kenya yetu mbele. Ama namna gani wananchi? Sini Mungu ni mwema. Totera umoko mbone. Wantu waba tuwele tuwa tuwele ya maruibo benda. Bye bye kwao. Kanani atea? Teza asawa. Kwa hivyo na kwa hayo mengi, kwa heshima kuu, nataka kumualika naibu rais wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua,
ukuja uongelesha wananchi wetu. Eh, wananchi wetu. Asante.